that nimewacheki by the way mnakaa fiti, mko fine. Na maybe naweza penda kujua what do you do ile time uko free, naenda out ama nikiwa free wanafanya crochet. Crochet? Yeah, crochet ni kushona. Oh. Kutumia uzi na hook. Nice. Na mrembo, unaweza niambia maybe chenye unapenda kufanya ukiwa free ama ukuangi free? Nakuanga free. Hiyo time yenye uko free unapenda kufanya nini? Ama unapenda watch? Yeah. Alafu a bit ya hiyo hapo kwa kupati napenda. Napenda kupati. Napenda kupati kwa club ama indoors ama na mabeste tu kwa kenja. Sana sana napenda kupati nikiwa indoors. Indoors. Na unaweza pati ukiwa, uwa unapati peke yako ama maybe una invite boyfriend. Na invite mabeste wangu, si boyfriend. Kwani unaweza pati uko sefita boyfriend, surely. Naweza kosa kumuita. Lakini kwa wale mabeste kuna both gender, si ati ni madem peke yake. Ni both gender. Yani poa. Na mrembo. Free time yangu. Okay. Actually mimi napenda kulala sana. So I think sijui mbona but like sleeping a lot. So after nimemaliza kazi zangu naweza pata nimelala, or if not that nikona okay, before I do my career hiyo ya interior designing, I did nail technician. So at times I naenda okay, naita beshte zangu nawafanyia okay a new design nilipata na wachora, you know. So most of the times that's what I do when sina either client mwenye nafanyia job, or kama sina project yoyote, I either I do nails or nilale. That's great. So maybe kama kuna jupia mwenye mmeniona, okay, si ndio? Okay, mi kama komina, unaona kitu ya kwanza mi siangaliangi manzi venye ni mrembo ama venye ameshikana na cheki ile design. Yes, kama ni out tutaenda time yetu tutakuwa nayo, lakini mi upenda tu, yani mi naweza taka nikuwe na ule manzi ule wife material, sindio? Sijui kama nani get. Yeah. Unataka wife material? I define a wife material. Okay, for me wife material ni ule manzi mwenye ame ako ready ku make a good family na wazazi wake, alafu pia ule kuna nimepotea. Anapenda kupika. Si ati anapenda kupika, lakini pia inafaa juu kupika, juu kufua. Anajua kufua. Si kuna washing machines? Washing machine iko, lakini unajua for me hata ndio ile washing machine ikue, lazima nijenge yule wifi yangu anajua kufanya hii kitu. Ndio sasa hata nikimbaye ikue ile like I care for her, si lazima aoshe. Yes, anajua kuosha, lakini si lazima aoshe, acha nimwekee pale. So wewe wife material lazima afanye duties ndio akue wife? Si lazima afanye duties, lakini kukuwe tuna kuna cheki kukiwa na ile love fulani, ile love ya family, ile fit, ile design, ako there for the family kama venye mimi naweza kuwa there for the family. Tukue na plans zetu fiti. To raise watu wetu fiti, unaona? Tukaa hizo. Ku raise watoto. That's the only duty you want her to do. Not the only duty, lakini si pia hiyo ni main. It's main. For me it's main. Minors. Oh. Yani duty zingine minor. Zingine.
lingine tu labda tujue time yani. Really? Yeah. With time? So you're looking for a way of material na ujui kazi zenye anafaa kufanya? Azizi, si obvious. Them wife material, we, kama unajua ni aje. Kadem ni wife material, ya anajua responsibilities zake. Not really. I tell you, I'll come to your place, yes. And ni kwetu dormant. Ukiwa, unajua sa, ndifiki yota imenye umekam kukaa kwangu. Mm-hmm. Hapo tutakuwa tusha date hivi, sindiyo? Mm-hmm. Sasa ndakuja kujua. Hiyo time ndaitumia kujua kawa wewe uko dormant ama uko fine. Na cheki ile design, si nimesha kaa na wewe, nimesha kujua venye uko. Mm-hmm. Sasa hiyo ndio itakuwa right time ya umanzia naweza kaa na yeko wangu kawa hivi. So I have a question. Mm-hmm. What do you expect me to bring to the table? Minaweza say, Miki nyeneza prefer tu kwa wife. Mm-hmm. Nile tu responsibility yake tu kama wife kwa nyumba. Mm-hmm. Mambo ingine ya bring on the table ati do food. Iyo ni responsibility yangu. So mtaka kusema unezenda tradition? Tradition kiaje? Like ile enzi za kitambu. I do nothing, I stay in the house, you bring everything. No, haiwezi. Si una do something kwanza tuseme maybe uko na business yako. Ama job yako You know like kawaii. Amekuuliza kama what una expect nini alete kwa table. So you are like apana like I'll provide and everything. Ni hivyo tu maybe tu sasa mwenyewe I feel like wacha niende na hii ama wacha niweke hii ni sawa lakini what si atakuwa ni kama command yani ni lazima afanye. What if I want to be a housewife? Yes, exactly. Because actually that's what I'm supposed to be. A housewife? You bring everything. Yeah. Everything nikitaka. Mm-hmm. In case watu wanataka kwenda out tunatupeleka. Tunataka kwenda place fulani tunatupeleka. Tunataka food fulani we will eat it. And you so, must provide. Yeah, exactly. Mm. Yes, ndio unajua kama mse anakupenda ama unapenda kuna watu fulani unapenda unajua utafanya anything juu yao ndio wa feel fit si ndio kama una uwezo then uwezi kimbilia hiyo kitu yenye una uwezo nayo uko na uwezo sahihi. Mimi nitasema una check ina depend pia na ndakushua aji lakini najitambua tu kivyangu pia bado unaona. So tseme like now we decide at 2020 we date like for how long should you date with a person ndo umuvi nama ndo umari ama ndo wende uone maperoa how long? Okay. For me labda dating peke yake labda 2 months hivi ama 1 month. 1 month na umesha enda kwa kwa nini unasema ku date? Yeah, exactly, dating. Okay, what is dating to you? Okay, dating to me ni ile ile time flani mnatumia kujuana. Yeah, so 1 month utakuwa nishanijua. 1 month ni noma. Alafu why are you saying 1 month and then tunaenda kudu? Maybe let's say like 1 year hivi kwa sababu. What if 1 year ni so too long? Kude tunita 2 date ati tuende tuende hoteli. Unajua kwa nini nasema 1 year? Mm-hmm. Juu hiyo ni sasa after hiyo 1 year ndio utakuja kufikiria kukuja kwenye. Unacheki sasa kwa hiyo time hiyo 1 year. Tuseme si nimedate na wewe tuseme hata kama ni 4 months, 5 months hivi ingine nakuwa nisha make decision najua ile umanzi inaweza kaa naye. Lakini sasa kwa hiyo time sitaenda na wewe hadi kwa maparo. Labda sasa after hiyo tusha date hivyo. Mm-hmm. Umekaa maybe tumeenda mahali tukikaa hizo na cheki. Kwa hiyo 1 year ndio ikuje ishe. Niko na swali. What guarantee do I have kwa hizo 4 months of dating? How to cheat?
See, okay, for me, sita, sidhani can't touch it. Juu, sitakuwa najua na date na wewe. Unacheki. Give me a guarantee. Tell me what you'll be doing in order for you not to cheat. Music too. Ama kivivi. Music. Music too. Okay, now. You really know what you want? Yes, I know. Okay, what kind of a girl do you want? Okay, the last relationship and you make one eye for long, me, how long? How long? 3 years. Two years. In a relationship, like dating, am I moved in? Not dating. Moved in. You are cohabiting. Okay, what happened? Where is she? We broke up. Yeah, this and that. We want to know this and that because what if, I mean, this and that? Okay. You know, the actually, women's in Likua na yeye. I didn't know. Unajua Likua, like, yeah, mepewa tu. God am blessed na mwili, bigi. Lakini age ni mdogo sana, macheki. Underage? Usimainda na hiyo, lakini ni mdogo, yalikuwa. Tuseme tu, hiyo time alikuwa ni blessed tu sana, alafu wakua itaka kunembia ukweli, naona. So you broke up because of age difference? Kituka hiyo, lakini sasa unapata hata hatukukua tuna vibe. How old are you? I'm 25. What, okay, age gap gani unataka kwa girlfriend? Between 20 to 23, yeah. 20 to 23 and you 25? Really? Yeah. Oh, that's your preference, okay. That's amazing. Yes. But umenyamaza sana. 20 to 23. So nimewasikia nyi wote na tukisema pia alikuwa na mwili. So utaki kudate mwingine ako na mwili ama? Si ati sitaki kudate mwenye ako na mwili. Ni ile mwili iko tu sawa, lakini aji yake ilikuwa ndogo. Unapata ile like hatusikizani, hatuelewani, unaona. Nikaa tuna force issues tukai. Yani you date for 3 years alafu mko na issues because of age? Imagine. How is that? How sure am I? Ile unachekiniaje? Ile design unashindanga ume tuseme kama mimi niko ile Jumanzi nishampenda na namuelewa. Wacha nitulie tu, atakuja kuchange. Unaona juu kuna vitu zingine alikuwa anafanya weird. Vitu ngoringori yani. Kama sasa unacheki. Kama gani? So alikuwa anafanya tuseme like kitu ya kwanza alikuwa ana cheat sana. Na yeye kwake ilikuwa ni kama tu normal life yani, unacheki. Yule manzi anaweza taka kwenda place hivi, si weka uko na boyfriend, utambie boyfriend wako, hey, babe, naenda mahali, naenda sherehe leo, nitakuwa na mabeste zangu, unaona. Yake yao ni show kitu kama hiyo. Alafu kesho yake nitasikia lidos kwa kevu, unaona. Tuka hizo. So na nilikuwa narutumia, nilikuwa ile like najaribu kumunderstand, lakini kakuwa ni normal. Kina hata iku kwa 3 years, ni 2 years, ndio nimekumbuka. So nimewasikia na najua
siezi date nyinyi wote, itabidi nime eliminate mmoja. Okay, for me kwanza mi upenda nikidate na manzi ya kweli, manzi anabonga kutoka tv sana, unacheki yako na vibe yako na hype. Lakini sasa ukiwa umetulia kama my sister here, so umekuwa nice kukumit na wewe ndio nitakueliminate. Anata mimi.